tulikuwa pamoja kamili na hii ni taarifa habari msomaji ni hapo kasi na kwanza ni muhtasari wake. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema Zanzibar ina mengi ya kujifunza kutoka Indonesia katika sekta ya uvuvi. Kwa uzani na benki ya watu wa Zanzibar, CBZ.